Aha turi ni kuri Stade Regional I Nyamirambo hagiye kubera umukino ugiye guhuza ikipe ya Rayon Sport ugiye gucakirana n'ikipe ya Bugesera aho ubushyuhe buri ku gipimo cya 24 degrés Celsius naho ubushyuhe bwo hejuru bukaba buri ku gipimo cya 51 amahirwe y'uko imvura ishobora kugwa ni 30%, tukaba turi ku butumburuke bwa kilometero imwe na metero 500. Ikipe ya Rayon Sport ikaba iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 48, ikaba ikurikiye ikipe ya APR FC ariyo ya mbere n'amanota 52. Ikipe ya Bugesera ikaba iheruka gutsindwa imikino yayo 4, ikaba yaratsinze umukino umwe gusa. Rayon Sport yanganyije umukino umwe, imikino yose uko ari 4 ikaba yarabashije kuyitsinda, byerekana ko ikipe imeze neza. Umukino ukaba utangiye rero, umukino ukaba utangiye ngiye guhuza izi kipe zombi, Bugesera n'ikipe ya Rayon Sport. Mpira unaanze neza ariya chenga, ariko mpira agaruka, mpira utangara ninde yashaka, ninde ni Abuba kuja chebara, reka turebe ni Jihad. Jihad ufite umpira ara Jihad utangara, reka turebe shoti David ariya waruke by'ikintu. Mechi zimeshaanza, naona leo wako tayari kabisa kufanya mashambulizi ambapo leo wanapokewa. Endelea basi kueleza hali inavyoendelea katika uwanja huu wenye Mirambo. Ndio, asante. Ni wachezaji wazuri kama nambari 4 anakwenda kule, anakwenda Ismail, lakini mpira umetole nje. Huyu kijana huyo nambari 4 mtakuja kumwona ni Jihadi, ni mchezaji hivi sasa ameshafunga bao 4 katika ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Namwona ni Abuba. Abuba anatoa cross kumkutana pale, anapanda naye, lakini haya mpira umekuwa mwingi kutoka nje na kutengwa. Chenga neza aria ni Mugeni Fabrice. Mugeni Fabrice wigeze kukina ikipe ya Police, nawe ibyo anaibera kapteni w'ikipe na Rayon Sport akaba ari ikini igihe ki nibyo koko. Pera kwa Jararia, Jararia na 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 Ismail Diara yagiye nta umutangira, yagiye kumuza mutangira, ntabwo bizoroha na gato. Ismail Diara anaandika bao la kwanza, anaandika bao la kwanza la Rayon Sport likiwa ni bao la 11. Ameshafungia timu yake katika ligi kuu Azam Rwanda Premier League. Kijana ngangari kabisa huyu goalkeeper huyu wa leo wa Bugesera. Aha, umubona nkuko mubibona Diara afite ikibazo cy'uburwayi, nawe buriya mujisho rukuye n'ukwihangana kwitangira ikipe. Lakini pale nafikiri huyu kijana alikuwa nafikiri labda nikimpiga ngwara itakuwa penalty na red card, kwa mwisho kabisa. Lakini Diara aliwahi kabisa na na hatua kweli, wahi kabisa. Bugesera FC urabona ko bagerageza guhanahana ariko bagarushwa imbaraga cyane cyane ab'inyuma ndetse no hagati, ariko urabona ko arajya cyane arajya ashoye yari wenyine, ntabwo byumvikana hariya kandi nta oruje yari hari. Peraje ya tanze santreko ya tanze ekitego Azam Rwanda Premier League. Vijana wanaonekana ni wadhaifu sana, vijana wa timu ya Bugesera wanaonekana wadhaifu kabisa. Chenga mpaka hata goalkeeper anapiga chenga, pasi nzuri kabisa, lakini ilikuwa pasi nzuri kabisa kabisa, yani ni pasi kutoka kwa mwenzake Mugeni Fabrice. Ni pasi nzuri kabisa Mugeni Fabrice, kachenga nzuri kabisa anapo control mpira. Bugesera Piero, Piero Chebwari wakati mchega ariko ushizema akantu hariya, yani ikarita agiye kubona hariya, ikarita ya mbere itanzwe muri umukino, birakomera hariya
atanze santre ya aragoro yarakomeye yaragi gol igitego cyagatatu yara utsinze igitego cyagatatu akaba isanganya na mugenzi we Davis Kasiri ibitego muri championa akaba yujuje ibitego 12 nawe dakika 36 zimekatika wanaonyesha jinsi alivyofunga bao safi kabisa Piero baada ya kupiga mpira kurudishwa na defense lakini pia nani huyu mchezaji kutoka Mali Diara Ismail alikuwa tayari pale karibu ya lango kitu ambacho amefanya ni kutumbukiza tu ndani Bikorima na Gerard amegeuka akakuta tayari mpira umetinga wavuni na sura ya kazi hiyo jamaa na wanaona zeni safi yote unazepoa kwa kura mjenziwe manishimwe Karori nyuma na Savio Chebakanu. Ati mchugaro kwa ufunze neza David. Pira ugaruka ko igice cy'amere kikaba kirangiye. Yezu bwo nkuko bigaragara statistics zerekana ko Rayon Sports atemwe za mushuro 3 bitego bijyamo bitatu ikaba shot on target bate enye Bugesera nta kinira akora. Pira igice cyawe ikaba utangiye. Pira ugaruka ariya. Nyara ni Prince. Prince ufite umpira hagati mu kibuga ufana afite akabindi hari agacumba umwotsi ninde arabasije Diara aragiye aragiye Diara aracenze aragiara akijya imbaraga yakoresheje kibamba yari yasije Diara umpira utaye hanze kure izamu yamuru inyoni kabisa ndogo yo arapanda safe na mpira swapa sinzi kukutana na Pele nani chiri anaita cross lakini ni hatari kule oh inche hapa na hapa jameni Diara vipi hali yako wewe garita itukura kuri nzaba nita David haya nimezungumza mapema mno nasema akishapewa kadi nyekundu itakuwa ni fedheha sana kwa timu hii daraja la kwanza timu mbili ndio zinapanda wakapata nafasi ya kukua na daraja la kwanza mara ya kwanza Aya, hat-trick tayari. Hat-trick tayari. Aya, Diara ameandika bao la tatu. Kwa hiyo ni mabao manne kwa jumla. Hayo manne, Bugesera sifuri. Bao la nne. Jamaa anapata bao lake la nne. Onyesha nguvu alizotumia na bao ambayo hatutegemei kama atakuwa basi yena. Leo ni hat-trick kwa mchezaji huyu Diara Ismail kutoka nchini Mali anayechezea timu ya Reo. Ni mchezaji wa nne atampa mpira wake, lakini ilivyoonekana Kasiri leo last time wakati walipocheza hakwenda na bao hakwenda na mpira, sijui ni kwa nini yaliyotokea. Kasiri aliondoka bila kuwa na mpira nyumbani. Anapewa kadi huyu. Na nyingine ya yellow card. Anapewa kadi John huyo. Kiruki Shaka mchezaji wa zamani wa timu ya Vitalo. Anapanda ni pale Yusuf. Pasi nzuri kupanda ni pale. Chira anapandisha krosi. Farao kwa ni hatari. Savio! Analeta kona. Jihadi. Fabrice haya amelenga vibaya, anapanda Savio shuti. Savio shuti cross mbovu kabisa. Haya anateremka Raju pale. Raju anakwenda lakini makosa yamefanyika. Bila shaka mchezaji wa Moi atakula kadi ya njano. Habari kutoka viwanja mbalimbali ni kwamba timu ya polisi wanaongoza kwa mabao mawili hidi ya timu ya AS Muhanga. Upande wa analeta Piero toa cross lakini nje, lakini kwa ndefu nafikiri. Alikuwa nje kidogo yule mchezaji, alikuwa nyuma kidogo, lakini angeliona vizuri langu jinsi ni mrefu angefunga. Leo mpira nafikiri hapa vijana wa Bugesera naomba Mwenyezi Mungu mechi malizike. Mambo kuisha pia umemalizika. Refa anamaliza. Anakubali Ali. Basi anakubali. Anakubali kipigo. Si akubali kushindwa. Si mshindani. Naomba mpira wake. Haya anaonyesha ishara kwamba goal ni yake. Possession. Ndio hivyo.